Rais wa 2015 ni rais wa muhimu sana. Kwa taarifa yako, rais wa 2015 ni rais wa muhimu sana kwa Tanzania na kwa dunia yote. Kwa taarifa yako, pengine mtu mwingine atasema, Gwajima, why do you say so? There are many presidents came and went. Why are you talking about the 2015 president? Mimi najua hekima ya Bwana. Wana wa Israeli waliyajua matendo makuu ya Bwana. Lakini Musa mtumishi wa Bwana alizijua njia za Bwana. Kusema kweli, rais wa Tanzania amekuwa ni rais ambaye hata yanashindwa kumwelezea. Unajua kilichotokea leo sasa? Unajua? Kumbe rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais huyu ni kiboko. Kweli, huyu rais ni komesha. Kumbe rais wa Tanzania alichofanya, John Magufuli akafanyaje unajua? Akaenda kuchukua fenesi. Akalichukua fenesi kana kwamba anapima mtu mwenye corona, lakini ni fenesi tu. Akalichokonoa akawapelekea kule wanakopima corona, kwamba kuna mtu anaitwa fulani. Akachukua na makamasi ya kondoo akawapelekea, akachukua na makamasi ya mbuzi na mavitu si 8 au 6 yamekuja kutoka corona. Hiyo ni issue ya leo yani. Ukitoka hapo utaiona, yani wamekuja kupima mbuzi ana corona, fenesi lina corona, papai lina corona. Alafu mimi nilikuwa nakwambia unanibishia. Alafu kuna baadhi ya wachungaji wanangana, fungeni makanisa. Wewe ndio mpinga Kristo. Sisi hatufungi hapa. Sisi ni mbele kwa mbele. Sasa hapo utaelezea nini? Unaweza kweli kupata rais mwenye akili hiyo ya kupima mafenesi na kupima kware na kupima sungura na kupima papai? Unaweza kupata rais wa namna hiyo? Huwezi. Mungu yule anafanya kazi pamoja na yeye. Hebu sema wapigwe. Sasa kinachoweza kufanyika kinaweza kuwa ni hiki. Unanisikiza? Kwamba ni kweli coronavirus original waliletwa hapa bila shaka. Hiyo ni uwezekano wa kwanza. Uwezekano wa pili ni kwamba wale wanaofanya maabara pale, wanaopima watu, wanahongwa ili wawe wanamwambia mtu corona hata kama hana corona, ili ile agenda ya kutia hofu Tanzania ili tuingie ndani. Kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Haitafanikiwa. Uwezekano wa pili inawezekana kwa sababu sisi maabara zetu si hazina uwezo wa kupima. Vile vifaa vyote tunatoa nje ya nchi. Hata vile vipamba hivi vya kuchokonoa puani tunatoa nje ya nchi. Kuna uwezekano vile vinavyoletwa tayari vina nini? Vina corona virus. Ndio maana fenesi likapata corona, ndio maana papai likapata corona, ndio maana mbuzi akapata corona. Ina maana kuna wenzetu wengine wako mahali wanaambiwa wakae mahali wana corona, hata corona yenyewe hawana, wanaweza kuambukizwa na wenye corona. Sasa nataka kusema, ninaachia moto wa moto uwafungue watu wote walioteswa. Hebu sema fire. Hebu sikiliza hotuba ya rais ya asubuhi hii. Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male.
ile ilileta negative. Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuiipa jina la Sarah Samuel, miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa unconclusive. Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege Kware, imekuwa positive. Tumepeleka sungura, ikawa determinant. Tumechukua mbuzi, akawa positive. Tukachukua kondoo, akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaji ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swap, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu, kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona, na inawezekana wengine wakafa kwa hofu. Papai lile lipo halijafa, lipo tu linaiva. Mbuzi yule yupo tu wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake, lakini yale ni positive na vitu vingine. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania, msiwe na hofu, na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu, wangesema labda aliyeligusa ana corona, lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswapu. Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda
alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona. Lakini mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama kwale awe na corona. Ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa. Lakini natoa wito kwa wale wanaotumia vifaa hivi hasa katika Afrika, wachukue sample za wanyama, wachukue sample hata za kitu kichochote, hata liukuta, hata mjusi, wachukue anything, watakuja kuprove haya ninayoyazungumza. Mimi ni mwanasayansi, ninajua ninachokizungumza, na kazi hizi zimefanywa na watu ambao they are really qualified. Kwa hiyo nairudia kuwaeleza Watanzania, bado tuko kwenye elementary stage, tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane, na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia. Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi. Nilishasema ni lazima Watanzania tuishi, tuchape kazi na tuendelee kuchukua precaution. Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni, ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected. Ametenda mambo makuu. Sasa watu wanasema mimi namfagilia rais. Wewe unaonaje hiyo? Sasa wewe unaonaje? Unaweza kweli kupata rais mwenye akili hiyo ya kupima mafenesi na kupima kware na kupima sungura na kupima papai? Unaweza kupata rais wa namna hiyo? Huwezi. Mungu yule anafanya kazi pamoja na yeye. Agenda yao imeangukia pua. Lakini unakumbuka mimi nilishauri tangu mwanzo nikasema hivi, chukueni kirusi wa mtu aliyetoka Italy na mgeme kirusi wa kwenye popo, mlingani. Sijasema mimi, shasema. Unaelewa? Mimi shapa nini? Shasema. Mimi hii saa hii ya corona hii, najua corona itakavyoishia, najua. Unanielewa eh? Itakaishia kwenye mavuno makubwa sana. Unanielewa eh? Kwa hiyo sio kwamba corona haipo. Unanielewa eh? Baada ya watu wakuwa wametengeneza kitu cha kwao, wanatuletea sisi sasa kupitia vitambaa, kupitia mamaski. Ndio mama na maski haya achana nayo. Kama unataka kuvaa maski, shona la kwako. Kama unataka kuvaa maski, shona la kwako. Uyu nani uweke la kwako hivi. Sasa hebu nisikilize mimi. Nisikilize kwa sauti. Nisikilize kwa sauti. Nasema hivi, kitendo hiki alichofanya rais, amechokoza nyuki. Nakwambia tena kwa sababu mimi niko mbele, amechokoza nini? Nyuki. Kwa sababu agenda hii ni agenda ya mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia imetengeneza hiki kitu ili dunia iingie ndani, alafu ulimwengu upya uzaliwe. Kwa hiyo ameiumbua mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia haikubali kuumbuliwa. Mifumo ya dunia, yani ile world system, haikubali kuumbuliwa. Wale watu ambao mamiungu watu wale hawakubali kuumbuliwa. Kwa hiyo Tanzania baada ya kuumbua hivi itafuatwa na matukio fulani ya kukomeshwa.
Sikilize mimi sasa, sikilize vizuri. Kwa hiyo wale huyu kwa sababu unajua jambo jema laweza kutokea Nazareti. Yaani dunia yote wako ndani, sisi tu Tanzania tuko nje. Alafu tuko nje, alafu tumewaumbua. Umeona, tuko nje, alafu tumefanya nini? Alafu tumewaumbua. Watakachofuata sasa kule waliko tuwakomesheje? Hii taifa la Tanzania tulifanyeje lipate madhara ambayo tufanyeje? Kinachofuata sasa, tunaingia kwenye maombi sasa ya kumwombea rais specifically. Naelewa? Tutaingia kwenye maombi sasa ya kumwombea rais specifically kwa machozi, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi, wakuu wa majeshi, wakurugenzi wote wa wizara, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, afisa wa kata, kitongoji, mtaa, shina mmoja mmoja, mkurugenzi wa manispaa, mheshimiwa diwani. Tutaombea serikali yote iko hapa kwa machozi, tukijua kwamba hawa watu wanaofanya hivyo wana hasira kali, kwamba hili taifa ambalo limekumbuka Marekani yumo ndani na teknolojia yake. Wa Marekani sio kwamba wote ni waovu. Wa Marekani wananchi wameswagwa ndani bila kujua. Sasa hii habari iliyotolewa na rais itasambaa duniani kote. Itakaposambaa duniani kote, kuna baadhi ya mataifa nao watakataa, hakuna, watatoka ndani kwa fujo. Lakini hawa miungu watu watasema aliyetuumbua, kuna kataifa kamoja kako karibu na mlima Kilimanjaro pale, kana watu milioni 50 na ushehe, kamesaidia watu bilioni 7 wa dunia. Tukafanyeje? Kwa hiyo kutakuwa na sabotage. Hebu sema sabotage. Kutakuwa na sabotage za kuletewa ama magonjwa, ama kiuchumi, ama kifedha. Tutasingiziwa mambo fulani mengi yanayokuja. Tusimame pamoja na nchi yetu kwa nguvu zetu zote.